دخل الجنة. يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار ورحمة الله تعالى وبركاته. رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. بأعدكم شكور الله نكوزتك رحمة نامان زمفكي كيونغوزويته نبي محمد صلى الله عليه وسلم. حقيقة تكيانزيا كتك قولياك مني لزمك سبحانه وتعالى akitueleza kwamba innaka mayitun wa innahum mayitun. Kabla hatuja wapa nafasi watu kwa kuweza kuuliza baadhi ya masala, tumalizie tukianzia kwanza katika mada innaka mayitun wa innahum mayitun. Hakika wewe, hakika wewe, hapa akizungumzwa ni Nabii Muhammad SAW, wewe ni maiti na hakika wao wote watakuwa ni maiti. Sasa hapa aya hii hatujaielewa tafsiri yake vizuri au maana. Innaka mayitu, maiti maana yake nini? Ukielezwa bwana fulani ni maiti maana yake nini? Lazima tuelewe vizuri, isiwe tu kama maiti maiti. Maiti maana yake nini? Hii ni aya tunasomea usiku na mchana, tuelewe maiti maana yake nini. Maiti maana yake, ukisikia fulani ni maiti, maana yake
intiqalu min hali ila hali, ni mtu anatoka kwenye hali fulani anakwenda kwenye hali nyingine, ndio maana ya maiti. Fulani ni maiti, maana yake anatoka kwenye hali fulani anakwenda katika hali nyingine. Bado tuko hapa. Ukisikia kwamba kullu nafsin dha'ikatul maut, kila nafsi itaonja mauti, maana yake nini? Vipi nafsi inaonja maiti? Vipi? Ukisikia kullu nafsin dha'ikatul maut, maana yake ni kila nafsi itaonja mauti, tafsiri. Lakini maana yake ni roho kutengana na kiwiliwili, ndio inaitwa nafsi inakufa. Nafsi inakufa ni kutenganishwa kiwiliwili na nafsi. Kiwiliwili kinatoka, nafsi inatoka katika kiwiliwili, ndio inaitwa fulani ni maiti. Nafsi inakufa. Kufa haijakuwa ndio kupotea habari zako. La, kufa ni kutenganishwa kiwiliwili na roho. Munielewe vizuri hapo. Wafu na wazima wengi ni wanani? Alipoulizwa nabii ya kwamba wafu na wazima wengi ni wanani, akasema wafu ni wengi kuliko ni wazima. Kwa sababu inaweza ikawa mfu mwingine, japo anatembea, anakula, anafanyiza harusi, anafanyiza programu za dunia, anazungumza, lakini ni maiti. Ni maiti, japo anazungumza ni maiti. Na inaweza ikawa mwingine pumzi inasimama, kinywa chake da maji inaanza kuvuja, mwingine Qur'ani inakuita yule, usimwite maiti, japo mtamkosha, mvike sanda, mpeleke kabrini, mumzike na kuntumpia udongo, yule ni mzima, hajawa maiti. Hii ni Qur'ani, sio maneno yangu. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون ولا مسيوافكيريه wale ambao wenye kufa katika kunusuru dini ya Allah ya kwamba ni wafu au si wafu, ni wazima na wanaendelea kuruzukiwa na Mwenyezi Mungu. Aya nyingine Baqara ikisema kwamba wala taqulu lima yuqtar fi sabili la yamwat, msiwaite wale wenye kufa kwa kunusuru dini ya Allah ya kwamba ni maiti. Si maiti, bali ni wazima. Walakin la tashurun, nyinyi elimu zenu ndio ndogo, mnawaita ni maiti. Si maiti, ni wazima. Sallu ala rasulillah. Hapa tunaanzia ni neno maiti kwanza, ndio tuleanza kuipapasa. Tuelewe, ukisikia nafsi inakufa, maana yake ni kutenganishwa nafsi na kiwiliwili. Hii nafsi ni nzima. Hii nafsi ni nzima, inaendelea kupewa neema au kupewa adhabu. Hii nafsi inaitwa ni maiti kwa sababu ya kutenganishwa na kiwiliwili. Lakini nafsi hii inaendelea kuishi, ima katika adhabu wa ima katika neema. Allah anatueleza, an-naru yuraduna alaiha ghuduwan wa anshiya wa yawma taqumu saa, moto unateremshwa makaburini kwa watu wa korofi ambao hawakumfahamu Mwenyezi Mungu, asubuhi hadi jioni wanateremshiwa moto makaburini mwao hadi kusimama kwa kiyama. Wanateremshiwa adhabu
katika kabri yao inamaanisha wanajihisi ya kwamba wanapata adhabu, ndio maana wanaadhibiwa. Hawatapewa adhabu kama hawana hisia ya kujihisi hiyo adhabu. Bado niko hapo. Mwanadamu roho yake inatolewa chumbani kwake. Roho inasafirishwa inakwenda mpaka Baitul Muqaddas. Hata jirani hajapata habari ya kwamba fulani ni maiti. Roho inafika Baitul Muqaddas, inapanda katika ngazi aliipanda Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inafika hadi kwenye mbingu ya dunia. Kila kitu duniani hapa wanasikia mnuko mbaya sana wa ile roho kiasi inanukia. Isipokuwa binadamu na jini ndio hawasikii mnuko mbaya. Kila kitu kinasikia mnuko. Malaika wanauliza, ni roho ya nani huyu? Ya kwamba huyu ni Jabari fulani bin fulani, aliishi katika dunia, leo sasa ndio anapelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Anaanza kuipata adhabu, anaona adhabu angali chumbani kwake. Chumbani unaona adhabu ambayo utaadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Unakwenda hapo kwenye mbingu, la tufatah lahum abwabu samaa wala yadkhuluna aljanna hatta yaljamal fi samil khiyat. Watu wakorofi, wakaidi, watu ambao hawakumfahamu Mwenyezi Mungu, roho zao hazitafunguliwa milango ya mbingu, hazitafunguliwa na hawataingizwa katika pepo. Kwa wao kuingia katika pepo, mpaka ngamia aingii katika tundo la shindano, ndipo watu makafiri wataingia katika pepo Mwenyezi Mungu. Hiki ni kiapo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na roho inarejea, inafika hadi chumbani, mahala ambapo ilikuwa. Kama ni roho safi, inafunguliwa milango ya mbingu hadi kwenye mbingu ya saba. Hata jirani hajapata habari ya kwamba fulani ni maiti. Unafika huko, unaoneshwa habari zote. Hizi ni neema ibada yako ulifanyiza katika dunia. Sasa malaika mpelekeeni katika kabri yake rehma na neema na mapambo na starehe. Miongoni mwa starehe za peponi, mpelekeeni kabrini mwake hadi siku atafufuliwa siku ya mwisho. Al-qabr rawdat min riyadil janna au hufrat min hufri nar fa innaja sahibu wa ma ba'da aysar wa in lam yanju wa ma ba'da ashad. Kaburi ni uwanja mzuri kama viwanja vya peponi kwa watu waliomfahamu Mwenyezi Mungu. Kaburi ni shimo mbaya kama mashimo ya motoni kwa watu wakorofi ambao hawakumfahamu Mwenyezi Mungu. Anafika huko, wanamweleza minna khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Muliumbwa kwa udongo na mtarejeshwa kwa udongo, na kwa udongo mtatolewa siku ya mwisho. Kwa hivyo mpelekeni katika udongo, kwa sababu kiwiliwili kiliumbwa kwa udongo, lazima kirejeshwe katika udongo hadi siku ya mwisho ndi atolewe. Roho inarejea, inafika hadi nyumbani, hata habari za kukosha bado Waislamu hawajafanyiza. Hata mnaanza shughuli ya kukosha, roho iko hadhir, inaona kila jambo. Baadaye anakoshwa maiti, baada kukoshwa anafikwa sanda, anasaliwa, anabebwa, anapelekwa makabrini. Roho inapiga kelele, ukelele wake kila kitu kinasikia, isipokuwa binadamu na jini ndio hawasikii. Ikiwa alikuwa ni mtu mbaya, anapiga kelele, ila aina tadhahabu nabii, munanipeleka wapi? Kisha kujionea adhabu ambayo anataka kuanza kuadhibiwa hadi kusimama kwa kiyama. Ndiyo ile aya Mwenyezi Mungu anatueleza Qur'an ya kwamba an-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyan wa yawma taqumu saa. Mwanadamu anaanza kupiga kelele, ya ahli ya abanai la tal'abanna bikum ad-dunya kama la'iba bina ya man sakantum diyarana wa akhadhtum amwalana wa qad jama'tu al-mala min halal wa haram wa taraktuhu al-ana lakum tatamatta'una bi wa sa'us'alu 'anhu wahdi amama Allah fal malu lakum wal hisabu 'alaina. Jamaa zangu, watoto wangu, rafiki zangu, dunia hii isikudanganyeni kama ilivyonidanganya mimi. Nimepata tabu kutafuta mali hii kwa njia ya halali na njia haramu.
leo mali yote inabaki ya kwenu hapa duniani na masala ya mali hii inabaki kwangu mimi peke yangu mbele ya Mwenyezi Mungu peke yangu mali masala yake inabaki kwangu mimi peke yangu leo nyinyi mnataka kuanza kuichezea na kuitumikisha katika shughuli zenu na masala yake inanisubiri mimi peke yangu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu la tazula qadama abdi yawm alqiyama hatta yusalu an umri fi ma afna wa mali min aina iktasaba wa fi man arfaqa wa fi man anfaqa wa fi wa ila aina anfaqa mwanadamu la tazula qadama abdi yawm alqiyama hatta yusalu an umri fi ma afna mwanadamu siku ya kiyama mguu wako hautatikisa kwa kutoka mahala utakuwepo ila utaulizwa kunako umri wako ulifanyiza nini uhai wako pumzi inatoka unairejesha unaitoa unairejesha wa fi su'alaini waqtul khuruj wa waqtul dukhul masala mawili Mwenyezi Mungu atakuuliza wakati pumzi inatoka ulikuwa unafanyiza nini duniani na wakati pumzi uliingiza ulikuwa unafanyiza nini duniani ni masala ya mimi na wewe siku ya kiyama ewe wanadamu wanajua habari hizi wanadamu ishma shiita fa innaka mayit wa'mal ma shiita fa innaka majziyun bi wa'hib lima shiita fa innaka mufariqa wa'lam anna ad-dunya daru liman la dara la ishi utakavyo wewe lakini siku yako ipo utatenganishwa roho yako na kiwiliwili chako utakuwa maiti pende utakavyo kama ni mali yako kama ni watoto wako kama ni mke wako kama ni jamaa zako kama ni manyumba yako kuna siku utatengana na kitu ambacho unakipenda fanyiza unavyofanyiza katika dunia hii kiasi unachotenda ndio kiasi Mwenyezi Mungu atakutendea la wal jazaul ihsan illa al ihsan waliotenda mema hakuna shaka watalipwa kwa mema na waliotenda mabaya wajiandalie kwamba watalipwa mabaya siku ya kiyama mwanadamu anachukuliwa anapelekwa kabrini anaingizwa baada ya kuingizwa kabrini kabla hajakuja munkara na nakir kuna kiumbe ambaye atamuona ndani ya kabri anamuuliza kwamba hal taarifni ebu unanifahamu mimi atamtizama mimi muda wangu nimeishi katika dunia sikuona kiumbe mwenye kuwa na sura mbaya mfano wako mimi ni mabaya yako ambao ulikuwa ukitenda katika dunia ndiye Mwenyezi Mungu ameniumba mimi ni kuadhibu wewe tangu nyakati ya sasa mpaka kusimama kiyama na ikiwa kama ulikuwa mtu wa kheri unaona kiumbe mwenye kuwa na sura nzuri anakueleza ewe unanifahamu la mimi sikupata kukuona sura mfano wako duniani sura nzuri wallahi mimi ni katika matendo yako mazuri ambao ulitenda katika dunia ndiye Mwenyezi Mungu ameniumba mimi ili nikustareheshe wewe na kukuliwaza wewe nyakati ya sasa hadi kusimama kwa kiyama wale ni viumbe ambao wenye kubahatika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala يثبت الله الذين آمنوا بالقول ثابت في الحياة الدنيا في الآخرة ويذل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء منادام يكون ndani ya kabri tayari munkar nakir wanakuja kumuliza mula wako ni nani mtume wako ni nani nabii wako kibla ndugu zako ikiwa ulikuwa ni mtu wa Mungu rabbi allah mula wangu mimi ni allah unasikia mnadi unatoka juu ya mbingu sadaqa abdi anasema kweli mja wangu mimi ndiye mola wake kwa jibu lake alinifahamu mimi mola wako katika dunia afrishu lahu min aljanna mtandikieni matandiko ya peponi mstareheni kwa sababu alinifahamu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu baadaye anaona mwanadamu anainuliwa katika kabri anatizama fayandhur ka anna shamsa inda ghurubiha atatizama atafikiri jua linataka kuzama anafikiri yuko katika dunia anasema dauni hatta usali al-asra niwacheni sehemu nyakati ndogo ni sali la asiri mimi bado sijasali la asiri wanamueleza leo hakuna habari za kusali leo hakuna habari za kusali ishta harisa ala salah wa mitta harisa ala salah abshir bi jannatin arduha samawati wal ardh wewe duniani uliishi roho yako inapenda kumwabudu Mwenyezi Mungu hadi nyakati ya sasa na ulikufa roho yako na mapenzi ya kumwabudu Allah na hadi nyakati ya sasa mapenzi yako ni kumwabudu Allah sasa leo hakuna habari za sala bali ujibashirie neema za Mwenyezi Mungu utaanza kustareheshwa nyakati ya sasa hadi kusimama kwa kiyama
Wako wapi hawa ambao wenye kujibashiria neema kama hizi? Na leo dunia inatudanganya kufikiri ya kwamba hatutaondoka katika dunia. Mama tuala leili falabuda min tuluu shams. Wa mama tuala lombr falabuda min dukhul al-kabr. Wal-kabr radat min riyad al-janna au hufrat min hufr al-nar. Fa innaja sahibu wa ma ba'da wa aysa wa illam yanju wa ma ba'da wa ashad. Ijapokuwa usiku tarefuka vipi, lakini mchana utakuja. Usiku japo refuke vipi, mchana utakuja. Na japo umri wako wewe utarefuka vipi, lakini kuna siku hautaitwa bwana fulani, hautaitwa shekhe fulani, hautaitwa bosi fulani. La, siku hiyo utaitwa fulani ni maiti. Fulani tayari ni maiti. Unakwenda kulipwa kwa yale ambayo uliyatenda katika uhai wako. Kuna watu wako katika dunia wanafikiri wameumbwa kama wanyama. Hawaelewi wameumbwa kwa kumwabudu Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Mimi Allah sikuumba watu kama wanyama, hapana. Nimeumba watu sababu kubwa waniabudu mimi, majini na binadamu waniabudu mimi Mwenyezi Mungu. Nabi Musa alayhi salam akamweleza yeye Mwenyezi Mungu, mimi nazungumza na wewe sauti kwa sauti, waonaje nina maombi nataka unitimizie mimi Musa? Allah akamweleza, omba unalolitaka nitakuwa tayari kukutimizia. Akamweleza Mwenyezi Mungu, jambo langu na kuomba afadhali kusiwe habari za watu wachome katika moto wa Jahannam. Haina haja watu wengine wadhaifu wachome katika moto na wewe una uwezo kwao. Afadhali kusiwe habari kama hizi. Hii ni maombi yangu na kuomba uhafi uondoe jambo hili la kuingiza watu katika moto Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala akamweleza Musa, haraka tengeneza shamba. Musa akaenda porini, akalima majani, akaondoa majani, ayapanda mimea, akachukua mbegu, akaanza kupanda mimea, akapanda. Baada ya muda, haya Musa namna gani? Asema tayari mavuno tayari. Haya ondoa mavuno, akaanza kuchuma hiyo mavuno, kuondoa mavuno akahifadhi kwenye magunia na kuchukua mavuno yale kuyaleta nyumbani kwake kuhifadhi. Anakataa yasitupwe, yasimwagwe, bali anahifadhi. Anachukua vile vijiti vingine ambavyo vilisalia katika shamba, anavikusanya, baada vyao kukauka anavichoma moto. Allah akamweleza Musa, umefanya kazi gani? Asa mimi nimechukua mbegu, naona mwaka wenye kuja nitapanda tena. Asa nimeona kulisalia vijiti ambavyo vitanisumbua sumbua, nimeona afadhali vichome moto ili baadaye nipande mbegu, ndio ninayo shida. Ebu umechukua nini? Mbegu. Sasa mimi Allah nachukua mbegu yenye kuwa na faida, ndio naiweka peponi, na ni vijiti ambavyo havina faida na vichoma katika moto Jahannam. Kama ulivyofanyiza wewe Musa, vijiti uliona havina faida yoyote kwako wewe, na mimi kuna wanadamu sina nao faida, sina nao faida, ijapokuwa wamezalika katika dunia ni sababu tu ile mbegu ipatikane. Na mimi nachukua mbegu na iweka peponi. Kama wewe ulivyochukua vile vijiti, baada ya kupanda kukatoka vijiti, ukachoma tu ile mbegu, ukachukua vijiti ukachoma, ni vivyo hivyo mimi kuna binadamu hawana faida kwangu, nitawachoma katika moto wa Jahannam. Sallu ala rasulillah. Tumuogope Mwenyezi Mungu. وما قدر الله حق قدره والارض جميعا قبضته يوم القيامه والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى ما يشركون ونفخ في الصور فصعق من في السماوات وما في الارض الا من شاء الله سيكويبو ونفخ في الصور سيكويبو ambayo itapulizwa katika paragum baada israfil kupuliza katika paragum viumbe wote walioko juu ya mbingu, malaika walioko ardhini, binadamu, majini, ndege, wadudu, wanyama, kila kitu kitakufa kwa paragumu, illa man sha Allah. Istithna iko hapo, kuna viumbe hawatakufa kwa ile paragumu, itapigwa siku hiyo, viumbe wote watakufa
isipokuwa viumbe namna nne au namna tano hawatakufa. Wa kwanza hatakufa kwa paragumu ni Jibril alayhi salam, Mikael alayhi salam, Israfil alayhi salam, malakul maut pamoja na malaika. Siku hiyo itakuwa malaika thamania, malaika wanane wenye kubeba arsha rabbik, arshi ya Mwenyezi Mungu, watakuwa malaika wanane na wao hawatakufa. Kwa ile paragumu itapigwa. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwita malakal maut, man baqiya min khalqi, unifahamishe wanani wenye kusalia. Malakal maut atamweleza lam yabqa illa Jibrilu wa Mikailu wa Israfilu wa hamalat al'arsh. Wenye kusalia ni Jibrilu. Allah atamweleza malakal maut, chukua roho ya Jibrilu. Atachukua roho ya Jibril, atachukua roho ya Mikail, atachukua roho ya Israfil, atachukua roho ya malaika wenye kubeba arshi ya Mwenyezi Mungu. Wote wanane atachukua roho yao. Atabaki peke yake malakul maut. Mwenyezi Mungu atamuliza man baqiya, nani? Asema lam yabqa illa abduka dhalilu baina yadayk. Hakuna mwenye kusalia sasa ila ni mja wako mdhalili, anasubiri amri yako iko mbele yako Mwenyezi. Ni mimi peke yangu ndo nasalia, hakuna kiumbe mwingine. Atamweleza mimi nimetangulia kusema kullu nafsi dha'ikatul maut, hakuna kullu man alayya fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Nilisema hakuna kitu kitasalia, na wewe haraka chukua roho yako mwenyewe. Wewe mwenyewe chukua roho yako. Atakwenda baina ya arsha Mwenyezi Mungu, atachukua roho yake. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza siku hiyo ule malakul maut Israel atakapochukua roho yake, wangelikuwepo viumbe wote wangelikufa kiasi ulimwengu wote utatikisika. Ulimwengu utatikisika. Lakini atasalia ni peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo anachukua roho yake, atasema bi izzatika wa jalalika law kuntu a'lamu anna sakaratal maut shadidat wa hakadha la talabtu minka ya rabb an tu'afiyani min qabd arwah al ibad. Ee Mwenyezi Mungu, kiasi najihisi machungu ya kufa. Kama ndo nilikuwa najua habari hizi tangu zamani, ningeomba Mwenyezi Mungu usinipe kazi ya kuchukua roho ya wanadamu. Kumbe ndo kiasi walikuwa kijihisi hii. Nilifikiri ni masahara. Mimi najihisi leo, wallahi ningelikuwa najua habari hizi, uchungu huu, ningelikuomba tangu mbele Mwenyezi Mungu usinipe hii kazi, nipe kazi nyingine kama kazi ambayo malaika wengine wanayo. Ningelikuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayamut malakal maut, atakufa, dunia itabaki bure. Miaka 1040 haina kitu. Wayasalunaka anil jibal faqul yansifu rabbi nasfa fayadharu aqa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amata. Allah anatueleza kwamba wanakuuliza mtume habari ya milima, eleza milima itakuwa haitakuwepo. Allah atatuma upepo utatokea mashariki, upepo huo hautaacha ukuta, hautaacha mti, mlima, kitu chochote. Ardhi itakuwa sawa sawa, hakuna mahala pa mdidimiko wala pa mwinuko. Kisha ataamrisha maji ishuke katika mbingu, maji itakuja katika mbingu na maji itatoka ardhini, maji itajaa miaka 1040 nyingine. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataamrisha maji iondolewe. Baada kisha kuondolewa, ardhi itabaki bure miaka 1040 nyingine. Kisha Mwenyezi Mungu atanadi, ya dunia aina ashjaruk aina ahjaruk أين الكسور وأين أبناء الملوك والملوك أين الذين عاشوا في خير وعبدوا غيري لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. سيكو هيو أتبقى كليل من يزمك هكونا كتو جوجود. Ah!
atapiga kelele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atauliza dunia, majabari wako wapi walishi katika dunia, wafalme wako wapi walishi katika dunia, wako wapi niliwapa maisha mazuri wakaabudu vitu vingine badala kuniabudu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ufalme wa leo ni wa nani? Nani mfalme wa leo? Nani mfalme wa leo? Hakuna yoyote atamjibia Mwenyezi Mungu, yeye peke yake atajibia kwamba lillahi alwahidul qahar, mimi peke yangu ndio Allah mwenye kuwa na uwezo wa kila kitu. Majabari watakuwa hawako, wafalme watakuwa hawapo, wasultani watakuwa hawapo, waraisi watakuwa hawapo, maraisi watakuwa hawapo, mawaziri watakuwa hawapo, mashekhe watakuwa hawapo, mawali watakuwa hawapo, mahaji watakuwa hawapo, matajiri watakuwa hawapo, atasalia peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ufalme uko wapi mpaka tumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na hali tutarudi kwa Mwenyezi Mungu, tukitaka tusipotaka tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinaria kwamba kullu man alayya fan, kullu man alayya fan, kila kitu kitakwisha, kila kitu kitakwisha, tabaki mimi peke yangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujabari uko wapi mpaka tumsahau Mwenyezi Mungu? Neema ndogo ambayo tunapewa na Mwenyezi Mungu zinatusababisha tumkufuru Mwenyezi Mungu, tumsahau Mwenyezi Mungu. Na kesho tutakwenda kwa nani? Kesho tutakwenda kwa nani tukisha kumsahau Mwenyezi Mungu? Hizi hanasa da dunia zinatusababisha tumwabudu Mwenyezi Mungu, tunakuwa ni majabari kufanyiza ufisadi, kufanyiza maasi usiku na mchana, tunamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutamweleza nini Mwenyezi Mungu ya kwamba hatukufikiwa, hatukujiliwa na watu wa kututahadharisha adhabu ya Mwenyezi Mungu, na hali tunaendelea usiku na mchana kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitueleza kwamba la yatiyanna ala nas, la yatiyanna ala nas yuhibbuna fi khamsa wa yansawna khams, zama ipo itakuja watu watapenda mambo matano na watasahau mambo matano. Jambo la kwanza, yuhibbuna ad-dunya wa yansawna al-akhirah, viumbe watapenda dunia hii na watasahau akhirah. Jambo la pili, yuhibbuna al-makhluq wa yansawna al-khaliq, viumbe watawapenda viumbe wenzao watamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, yuhibbuna al-khusar wa yansawna al-qubur, viumbe watapenda manyumba yao na watasahau makaburi yao. Jambo la nne, yuhibuna almala wa yansawna alhisab, watapenda mali zao na watasahau siku Mwenyezi Mungu atawauliza kwa mali yao. Jambo la tano, yuhibuna dhunuba wa yansawna tauba, wanadamu watapenda madhambi usiku na mchana, watasahau mlango wa kutaka toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallu ala rasulillah. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa ulimwengu utabaki bure, atasalia peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miaka 1040 tena, kisha Mwenyezi Mungu atafanyiza hai wale viumbe wa mwisho waliokufa, nao ni Jibril, Mikail, Israfil, Malak al-Maut, na wale viumbe wenye kubeba arshi ya Mwenyezi Mungu atawafanyiza kuwa hai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuwafanyiza hai, Israfil atapuliza katika paragumu. Atakapopuliza katika paragumu, kupuliza watu watatoka makaburini mwao, astatan liurau a'malahum, watu watatoka makundi makundi makaburini mwao, kila mtu ana wasiwasi aone kitu gani kakitenda kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, kitu gani ambacho alitenda duniani kitakachosalimisha roho yake siku nzito. Yauma la yanfa'u mal wala banun illa man ata Allah biqalbi salim, siku ambayo mali ya mtu haitamfaa, watoto wa mtu hawatamfaa, ila mtu atafika na roho ya kujisalimisha na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imrin minhum yawma idhin sha'nu yughnihi, siku hiyo mtu atamkimbia baba yake, atamkimbia mtoto wake, atamkimbia mke wake, atamkimbia rafiki yake, atamkimbia jamaa yake. Siku hiyo mtu anatafuta jambo ambalo litamsaidia japo nafsi yake peke yake anusuriki na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Siku ipo, japo tutafanya chini juu, siku ipo. Wangapi waliishi katika dunia hii
mawalio Mwenyezi Mungu wako wapi? Mawalio wanawasiliana na Mwenyezi Mungu wako wapi leo? Manabii waliishi katika dunia hii wako wapi? Manabii na wao ndio mitume wa Mwenyezi Mungu. Nabii Musa malakul mauti anakuja kuchukua roho yake akakataa, baadhi ya riwaya akakataa, baadhi ya riwaya. Baada ya kukataa Nabii Musa malakul mauti akaenda kwa Mwenyezi Mungu akamweleza kwamba mimi ulinituma kwa mja ambaye hakubali kufa. Ule mja hakubali kufa, anataka aishi maisha marefu au maisha yote umri wake wote milele katika dunia. Nifanye nini? Na ni amri yako Mwenyezi Mungu. Allah akamweleza, sasa mweleze Musa ana ng'ombe wake anaye, ashike katika kiwiliwili cha yule ng'ombe kila nyoa ambalo litafinikwa na kitanga chake cha mkono, kila nyoa moja ni miaka 100 anampa kukaa katika dunia. Kila nyoa moja ni miaka 100 nampa ambalo litafinikwa na mkono wake. Malaika akaja, Musa tayari Mwenyezi Mungu anakubali uishi katika dunia, anakueleza chukua mkono wako weka katika kiwiliwili cha mnyama, kila nyoa itafinikwa na mkono wako, kila nyoa moja ni miaka 100 unapewa na Mwenyezi Mungu. Musa akauliza, ebu baada ya hapo itakuwa? Sasa baada ya hapo lazima nikufa. Baada ya hapo wewe leo lazima utakufa. Musa akaona basi hakuna maana. Hakuna maana maadamu time ndio hii mimi nipelekwe. Haina maana japo nipiwe hiyo miaka 100 kwa kila nyoa moja, mwisho niende kwa Allah. Ina faida gani? Hasa afadhali niende tu kwa Mwenyezi Mungu. Awa ndema nabii wa Mungu. Bo mimi na wewe mwisho wetu ni wapi? Sisi ni wanani katika dunia? Na pua zetu zinatizama wapi? Na lau dunia hii ingelikuwa kuishi, wangelikuwa ni manabii wa Mwenyezi Mungu. Lakini wako wapi? Inakuwa ni mfano kwetu ya kwa manabii wamekwenda na sisi tutakwenda. Naruti. Ikiwa kama baada ya Israfili kupuliza katika paragumu, viumbe watatoka makaburini. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza kwamba yusharul anbiya ala dawabihim yawm alqiyama wa ub'athu ala alburaq yawm alqiyama wa yub'athu bilal bin rabbah ala naqatin min nawq aljanna. Sallu ala rasulillah. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza kwamba manabii watafufuliwa siku ya kiyama, wanapanda katika wanyama wao ambao walikuwa wakiwapanda duniani. Mwenyezi Mungu atawatishia wanyama wawapande siku ya kiyama, na mimi mtume nitakuwa nampanda buraku siku hiyo ya kiyama. Na Bilali bin Rabah atapewa mnyama katika wanyama peponi, ndiye atafufuka Bilali akimpanda mnyama yule. Katika umma huu viumbe wawili, nabii wetu Muhammad na Bilal bin Rabah. Neema iliyoje huyu Bilal alipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bilal atatoa adhana siku ya kiyama, watu wa mwanzo na wa mwisho watasikia sauti ya Bilal bin Rabah. Waislam pindi atakapofika, wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, waislamu wa mwanzo na wa mwisho wote watasema kwa sauti moja, wa ashhadu anna Muhammadun adil. Ni kiongozi mwadilifu, kiongozi imamu, kiongozi mwadilifu akafanyiza uadilifu kwa uongozi wake, atafinikwa na uvuli wa Mwenyezi Mungu siku ya kiyama. Ikiwa kama wewe una masuhulia ya Waislamu msikitini, wewe ni kiongozi na Mwenyezi Mungu atakuuliza siku ya kiyama, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu 'an ra'i. Utaulizwa kwa wale ambao unao liche, ijapokuwa wewe uko na watu wako wa nyumbani, utaulizwa kwa watu wako wa nyumbani, vipi uliwaamrisha watu wako wa nyumbani? Na leo Waislamu tunaghafilika, tunakuja kusali ni sisi wanaume hapa, lakini wake zetu manyumbani hawasali, binti zetu manyumbani hawasali, dada zetu manyumbani hawasali, tutapataje radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'd wa kana rasulan nabiyya
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. إسماعيل أمباي Mwenyezi Mungu kwa mnasaba aya hii anatueleza alipewa radhi na Mwenyezi Mungu. Na kupewa kwake radhi ni kwa sababu wakana yaamuru alau bi salati wa zakati. Kwa sababu alikuwa akiamrisha watu wake kwa kusali na kutoa zaka. Nipo maana alipewa radhi na Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tusipoamrisha watu wetu kwa kusali na kutoa zaka, wallahi hatuwezi kupewa radhi na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Allah akitueleza waamuru ahlaka bi salati واستبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك ولا عقبة للتقوى أمرش واتواكو كوكسال وكتاكا وسيبوتاكا لازم وصال إني أمر يا مونيزي مونيزي سبحانه وتعالى وكو أبلو نكو أمرش جماعة وكسال وكزيتو أنا كما نبانا وصال ودر زيتو بنتي زيتو لعنة أمبازو سينو وشوكية والي ما نباني ناسيسي بيا تناشيريكي كاتيكا كوبيوة زيلي لعنة ambazo wanapewa kwa sababu ya kutokumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ayu khair fi imrati ladina laha? Khairi gani wewe? Ladha gani wewe unaipata kwa mwanamke asiyemsujudia Mwenyezi Mungu? Raha gani, starehe gani utapata kule mwanamke mwenye kukataa kumsujudia Mwenyezi Mungu ambaye kakuumba wewe na kamuumba yeye na yeye ndiye mwenye kuwaruzuku nyumbani kwenu? Kwa hivyo lazima tuwe waadilifu, ndipo tutapewa radhi ya Mwenyezi Mungu. Na mtu wa kwanza atafunikwa katika ufuli wa Allah siku ya kiyama ni yule nani? Ni yule ambaye imamu muadilifu. Imamu muadilifu sio imamu wa leo wa wasiwasi, la, sio imamu wa wasiwasi, unahongwa, unanunuliwa na unatoka katika msimamo wa haki kwa sababu ya mada ya dunia. Lazima tuwe sisi wasimamizi wa Allah hapa katika dunia. Tuwe sisi ni warithi wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-ulama hum warasatul anbiya. Wanavioni ndio warithi wa mitume. Mfano sisi hapa wanavioni wa umati Muhammad ndio warithi wa nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio warithi wa mtume. Hawakurithi pesa, hawakurithi majoho, hawakurithi manguo, walirithi ilmu. Walirithi ile ilmu wafikizie umma. Nabii hayuko leo katika hali ya kuonekana kwa baadhi ya watu, bali wale ambao wako katika dunia wanavyoona ndio wasimame hakika kwa kufikiza ujumbe wa Allah kwa watu wa Mwenyezi Mungu ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Imamu Nadi. Mtu wa pili warajul qalbuhu mu'allaq bil masajid. Mtu wa pili ambaye atafunikwa na uvuli wa Allah siku ya kiyama ni yule ambaye moyo wake unafungamana kwenda kusali msikitini. Kila mara anapenda kwenda msikitini kusali. Mtu wa tatu warajulu, ni mtu wa tatu ni mtu ambaye warajulu baka min khawfi rabbi, ni mtu ambaye kalia kwa sababu ya kumogopa Mwenyezi Mungu. Mtu wa nne warajulani tahabba fillah, ni watu wawili ambao walipendana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na wakafarikiana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Bwana mimi nakupenda wewe kwa sababu ya Allah. Bwana mimi nampenda yule kwa sababu ya Allah, sio jambo lingine. Na namchukia yule kwa sababu ya Allah. Mtu mwingine ni mtu ambaye rajulu tasaddaka bi sadaka fa akhfa hatta la ta'lam shimala ma tunfiqa bi yamini. Ni mtu ambaye alitoa sadaka akaficha mpaka mkono wake wa kulia haukufahamu, wa kusoto haukufahamu kile kilichotolewa na mkono wake wa kulia. Anatoa kwa sababu ya Allah. Haikuwa habari baada ya kutoa kuficha mkono wa kusoto, maana yake ni wewe unakwenda bwana fulani siku ya na matatizo sana, mimi ndio namsaidia siku za leo. Hii inakuwa haukutoa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Mtu mwingine warajul da'atul mar'a dhatal jamal wa mansab fa qala inni akhafu Allah, ni mtu ambaye kaitwa kaitajiwa na mwanamme mwanamke au mwanamme kaitajiwa na mwanamke wafanyize zina, akamweleza mimi wana namuogopa Mwenyezi Mungu, wewe sio halali yangu mimi nifanyize na wewe zina, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale ndio ambao wako wapi leo umweleza sasa mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, na leo zina ndio inakuwa pambo la watu. Mtu kama hajafanyiza zina hajajiona ya kwamba yeye ni mwanadamu, hajajiona kwamba ni mzuri mpaka afanyize zina. Na zina, wallahi madamu na zini, elewa wewe japo utasali miaka 1000 sala zako hazijakubaliwa kwa Mwenyezi Mungu. Sala bado, inna salata tanha anil fahasha'i wal munkar. Sala inaziwia
inakataza kila jambo baya. Wewe faman lam tanau salata wa anil fasha al munkar la salata la, yule ambaye sala yake haijamziwia katika matendo machafu yule hajasali. Sala ni nuru. Baada wewe unadumu katika kusali, unaogopa wewe hutatenda matendo mabaya kwa sababu ya kumuogopa Mwenyezi Mungu. Mimi kweli natoka kumsujudia Allah, kweli nifanyize machafu kama haya nitamweleza nini Mwenyezi Mungu siku ya kiyama? Unaogopa utasimama aje mbele ya Mwenyezi Mungu? Wewe unatoka kuzini, utasimama aje mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni viumbe wenye kubahatika na matendo haya leo ndiye yanadumu katika Waislamu. Baadhi ya Waislamu anafanyiza zina, anakoga janaba, anakuja hapa, maji yale ambayo unakoga janaba yanakwenda na kulani, muda ambao unakwenda natembea yanaporomoka katika ardhi yanakutakia laana kwa Mwenyezi Mungu, na kila kiumbe kinakulani kwa sababu ya machafu kama haya ambayo leo tu watu wanafanyiza, na hali wanapewa leo fursa Waislamu. Oweni japo kwa uwezo wenu, japo wanawake wawili, wanawake watatu, wanawake wane kwa mwenye kuwa na uwezo, lakini hii yote Mwenyezi Mungu alipendelea kuwatoa watu katika uchafu. Kama wewe ukiwa na tamaa ya zaidi, oa hadi wawili, ikizidi oa watatu, hadi wane, haujatosheka tu. Wataka nini? Wataka nini? Utamweleza nini? La yazini zani hina yazini wa mu'min. Mzinifu anapotoa nguo yake kwa kufanya zina, kiasi anavyotoa nguo ndio kiasi anavua Uislamu wake. Na ndio matendo machafu leo yako katika baadhi ya watu, na wanajidai ya kwamba wao ni Waislamu. Tayari ndio wengine hao ambao wanafanyiza ndoa, ndoa za muta, ndoa za muda, wa muda maalum. Uislamu unaharamisha ndoa za muda. Uislamu unatoka unataka ndoa ya kuendelea, ndio ndoa halali. Kwa sababu abghadul halali inda Allahi atalaq. Katika vitu vya halali anavyovichukia Mwenyezi Mungu ni talaka. Talaka ni ya halali, lakini ni halali Mwenyezi Mungu anaichukia. Ni halali Mwenyezi Mungu anaichukia. Tayari wengi ndio ndoa hawa. Anafanyiza ndoa kama huko, asa bwana tafadhali wewe mwezi wa Ramadhani ndio usinipikie futari. Usipike futari, unajua mimi bado sijafanya ndoa nzuri, ndoa ya hakika mimi na wewe. Futari ndiye asikupikie, lakini machafu unafanyiza naye usiku na mchana. Unakataa nini na unapenda nini? Machafu unafanyiza naye ya zina, ila futari tu mwezi wa Ramadhani asikupikie. Wewe bado ni Muislamu kweli wewe? Ramadhani gani ambao unafunga wewe, ambao Ramadhani ya madhambi unafanya machafu na mwanamke ambaye si halali yako? Tayari wengineo ndio hawa, unawakuta wana vimada, anakwenda kuoa, anaita shekhe, wanakwenda kumuoa mwanamke ambaye si ana si Muislamu. Mwanamke si Muislamu analika mashekhe waje wamfanyizie khutbati nikah. Hawa mashekhe ni mashekhe wa mada, ni mashekhe wa dunia, sio mashekhe wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu wananunuliwa na pesa, wanakwenda japo mashekhe wa ulimwengu mzima wasome khutbati nikahi kwa kukuhalalishia wewe ndoa hiyo. Hiyo si ndoa, hiyo ni zina mnafanyiza. Kwa sababu yule ni kafir, la hunna hilu lahum wala hum yahiluna lahunna. Hawa Waislamu si halali kwa wale makafiri, wala makafiri si halali kwa Waislamu. Sasa nyinyi mnahalalisha aje hizi ndoa? Mnazihalalisha kivipi? Oh, hawa ni ahlul kitabi. Ni ahlul kitabi hawa sanam. Kitabu gani cha Mungu ambao aliteremusha akasema miungu ni mine au miungu ni mitatu? Ni kitabu gani mpaka wewe utueleze hawa ni ahlul kitabi? Ni kitabu gani? Ni kitabu gani chenye kuhalalisha haya? Anakula nguruwe yenye kuharamishwa, anakunywa pombe ya kama ni ahlul kitabi, kisha wewe unakaa naye unafyonza ile maji ya nguruwe na ya haramu, kisha unajiita kwamba uko Muislamu kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tiza, wengine ndio hawa, michango tayari ya pesa, binti fulani anaozeshwa na bwana fulani. Boss, boss ndiye anaozeshwa. Ni boss nani? Ni boss ambaye hana pamoja naye madhehebu moja. Anamuozesha. La, wale wana madhehebu yao na sisi tuna madhehebu yetu. Lakum dinukum waliyadin.
kwao waozane wenyewe, na sisi Waislamu tuna mila zetu. Waislamu tuna mila zetu, tusitoke katika mila. Hawa mashekhe wenye kuozesha habari hizi, mashekhe wana masuhulia makubwa, wataulizwa siku ya kiyama kwa habari kama hizi. Tumuogope Mwenyezi Mungu, tufanyize yale Mwenyezi Mungu anayataka, ndipo tupata radhi. Tayari wake zetu ndio hawa leo wanatembea uchi barabarani, binti zetu ndio hawa wanatembea uchi barabarani. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza kwamba ithnani fi nasi lam arauhuma, wawili katika watu mimi mtume sitawaona japo siku ya kiyama. Wala jinari haha, lite kuona pepo, hawa wawili japo harufu ya pepo hawatasikia siku ya kiyama. Wakamuliza nabii, ni wanani? Wa kwanza rajulu ma'u siyatu ka adhnabil bakri adribuna bi anas, ni watu wana kiboko mfano wa mkia wa ng'ombe wakiwaadhibu viumbe wa Mwenyezi Mungu. Wale liti ya pepo hata harufu ya pepo hawatasikia. Wa pili wanisa'u kasiatu na ariyatu, ni wanawake wana mavazi lakini wanatembea uchi. Masahaba wakamuliza, ya Rasulullah, hizi habari kwanza utuelezi, ni kweli wanawake wawe na mavazi watembee uchi? Kala naam, wa ashaddu minhu, na makubwa kulikoni haya yatakuwepo katika dunia. Leo wanawake hawajatembea uchi barabarani, leo binti zetu hawajatembea uchi barabarani. Nani mwenye kutoa hiyo pesa? Haiko wewe, wewe si ndio mtoaji wa hiyo pesa? Si ni pesa Mungu alikupa wewe, unatumikisha katika kuwasaidia hawa waovu kwa kufata dunia hii. Wala ntarba anka alyahudu wala nasara hata tatabia milatahum, mayahudi na manasara hawatokuwa radhi na nyinyi mpaka mfate mila zao. Ndio tayari na binti zetu na wake zetu, bwana leo Jumamosi bwana lazima mimi nitembee, mimi nataka kusawilika katika mji ya kwamba kana kwamba mimi siko katika mji. Anataka kusawilika, na asisaulike lazima aonekane. Tayari wanatembea uchi barabarani kwenye mitaa, wanatembea uchi na kudhihirisha mangu yao. Wengi leo ndo hao anachukua ushungi wake kama ni kanga anaweka ndani ya kapu, anakwenda msikitini siku ya Ijumaa, msikiti huo ndiye anatoa sasa kanga katika kapu yake, anavaa katika kichwa kwa kuingia msikitini, mtaa mzima anatembea kichwa wazi na nyele ni uchi. Hakuna mwenye kuwa na haki ya kutizama ila mume wake, ni katika uchi. Tizama mama Khadija, mama Khadija alayhi salam, baada ya kuwa nabii anakuja katika mlima wa Hira, anamweleza mimi naonana na Jibrilu. Akawa na wasiwasi, mama Khadija akamweleza huenda naonana na Jibrilu, akamweleza ni kweli ni Jibrilu, kwa sababu tumekwisha kubashiriwa habari hizi ya kwamba wewe utakutana na Jibrili na nyakati imeenea. Mara namuona, unamuona? Sema ndio. Yuko hapa, namuona hapa analingana katikati ya mbingu na ardhi. Unamuona? Sema ndio. Mama Khadija akaondoa yani nguo alikuwa anafinika juu ya kichwa chake, akaondoa akamkumbatia Nabii Muhammad SAW. Unamuona? Asema hapana, simuone tena. Haumuona? Asema naam, yule ni malaika. Ni malaika kwa sababu natoa nguo, hawezi kunitizama kwa sababu mimi ni mke wa watu. Ingelikuwa ni shaitani, jini, ibilisi, asingeondoka, angelikuwa tunatizama katika hali yangu ya nyele. Na hizi nyele yoyote Muislamu hana haki kuona ila mume wangu mwenye kuwa na haki ya kuiona. Wanani leo ndo mitaa mzima mwanamke anatembea kichwa wazi, wanaingia katika manyumba ya kiibilisi, anatengeneza na kubadilisha rangi ya nyele zake, anatembea mtaa mzima nyele wazi, kwa sababu nyele zake zimekwisha kutengenezwa, zinakuwa hali ya rangi ya kizungu, hazisifichwe tena, lazima zidhihirishwe bayana. Na hali mwenye kuwa na haki ya kuona haya mapambo ni mume wako nyumbani kwako, umustareheshe mume wako. Wako wapi wengi leo? Ndo hawa ndugu zako walimtumia kama ni dhahabu. Katika baadhi ya nchi anachukua dhahabu anaweka katika meno, anachukua tulitu vitu ananua barabarani anaweka kinywani, anasema cha cha cha, kuna tafuna cha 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 cha, kuonesha meno hili ya dhahabu hiyo.